Tamu ya UEFA Champions League mwanaspoti unaendelezwa Jumanne hii huko miamba wawili wa soka wakikabiliana. Kwa kweli msikilizaji, basi ngoma kama hii inahitaji unakula sawa sawa na unaweka maji ya ndimu kando. Atletico Madrid itawavaa Bayern Munich ndani ya Estadio Wanda Metropolitano, pambano litakaloanza saa 5 kamili usiku. Anapigia kitu kama slash ya msikilizaji wangu. Na hapa Radio Citizen kwenye karakana ya soka utalipokea live ukiwa nami Beki Mwamburi na shemeji yangu Jacobu Isia.